Majina anaitwa Florence Muthoni. Hapa ndio huwa nafanyia kazi yangu ya welding services. Huwa tunaunda gates, milango, madirisha, box za sanduku ndizo umeona hapo nje. Zingine ziko pale hivyo mtaziona. WIDU nilitronziwa na nisi wangu mwenye iko German. Imenisaidia pakubwa. Kwa mfano kuna mashini zingine sikuanga nazo. Kama hiyo yenye mmeona hapo nje. Nimefanya kazi imekuwa rahisi. Kwa hivyo hata kama ningependa kuongeza mfanyikaji kazi singeongeza. Instead kama angekuwa wengi ni kuondoa wengine juu kazi imekuwa easier. Biashara ilikuwa chini. Sikuwa na material na venye nimewaambia tena kuna mashini nimenunua zingine. Watatu. Plus na mimi tuko wanne sisi wote. Mimi huwa anafanya secretary. Na wengine wanafanya hiyo kazi nyingine. Nimefunzwa kwa kubwa sana. Nilitrainiwa mambo na kuweka records za kazi. Ndio niweze ku maintain kazi. Manage iendelee vizuri, kazi isianguke. Imenisaidia sana juu. Unajua kuna vitu vingine mtu anaweza ona asifu. Ni kawaida tu. Lakini ukiwa na record inakusaidia. Hautakula kazi. Utaendelea tu, kazi itaendelea tu vizuri. Introduce kazi ya mbao, ikuwe na machines za mbao. Kama hapa naonanga, mtu anataka kitanda, si tunamuundia stand. Tukimuundia stand, ataenda kutafuta fundi wa mbao. Ndio aende awekee hizo vitu za huko chini. Sasa tunaweza, labda kuna mwingine ataka hizo za chuma, anataka zikuwe za mbao. Sasa tukiwa na kila kitu hapa hivyo, itakuwa mzuri. Wenye wanataka kuapply naweza wahimiza waapply. Juu hii pesa inakuja kusaidia watu. Labda ulikuwa chini sana tu. Pesa yako hata haingeweza kukufikisha penye una matarajio yako penye iko. Inakuinua. Na wenye iko na project waendelee kuendelesha mbele. WIDU iko sawa, inasaidia wengi. Na ningewahimiza tu, waendelee tu hivyo. Na maisha ya watu itabadilika through WIDU.